the two programs, the program from two countries, Finland and Canada, ijulikane kwamba mimi si kuanzisha hii program. Nilipata ikiendelea. Lakini niko na jukumu tu kwa sababu niko kwa serikali ya kujibu yale ambayo ninajua. Lakini hatuwezi kuangalia chini ama kando. Ni ukweli pia previous administration pia wakuje waeleze ni nini wanajua kwa mambo haya. Governor Mandago, now our senator, yeye pia akuje aeleze ni nini anajua kuliko hapo. Na iko kwa kila mahali, kila mtu anajua this was not my program. Sasa watu wakikuja kupiga kelele hapa, wananisumbua, wananifuata, nataka nijibu nini? Mnataka nijibu nini? Kwa hivyo hata nyinyi tutafute senator wetu ambaye ni mtoto wa hapa, ambaye alikuja na hii program, pia akuje ajibu. Na wachane na mimi kabisa. Siwezi beba msalaba ya mwingine. Kila mtu aende na msalaba yake. Ama namna gani?